Yo, inakuaje? Natumai kwamba uko vizuri popote pale ulipo ambapo unaendelea kutazama ndani ya exclusive za kwetu hii. Wabaya tupo nao na tunaishi nao. Jua kuishi na wabaya, uepukana matatizo. Nite presenter Kai na leo hii nimeshikana na naitwa The Mijikenda Son, Part C Baba. Na kwaje mwanangu? Mambo fresh hii. Kwema? Kwema bana. Nianze tu na kukuuliza swali moja, sijui ni la kizushi ama vipi, lakini unakaa tu mtu mwingine mkorofi hivi. Ushawahi kukosana na mtu na katika kukosana kule mpaka mkapigana mabunda kabisa? Hiyo ni kawaida bana. Mimi nishawahi kosa. Hao ni maisha bana. Especially utotoni pale. Lazima vitu kama hivyo unaweza kumbana navyo tu. Sisemi kuhusiana na utotoni, lakini sasa hii ukiwa part C baba, ushakukosana na mtu mpaka ukaona hapana siwezi jizuia hapa, mkapigana mabunda ngumi yenyewe? Sasa hii tunapambana na maisha, tupigane mangumi. Kwa hivyo unapigana na maisha bana, upigani na watu. Jitambulishe tu kwa yule ambaye anakutizama pale ili kwamba kaweze kufahamu tu kwa urahisi. Yo, part C baba, The Mijikenda Son hapa hivi. Yeah. The Mijikenda Son. Yeah. Mbona ukajiita The Mijikenda Son? Nilijiita The Mijikenda Son kwa sababu mimi ni Mijikenda kwanza, alafu napenda sana asili yetu, napenda sana utamaduni wetu. So nikaona hilo jina linanifaa na pia watu wengi sana wamenitambua kwa jina hilo. So mimi naona ni jina ambalo linanifaa tu. Yeah. Na kwenye kitambulisho nikikutumanishia saizi 1500 hapa nitapata jina gani pale? Majina yangu utapata Patrick Charo Kombe. Yeah. Patrick Charo Kombe, The Mijikenda Son. Hivi anaishi ameshajenga, anaishi kwake ama bado anaishi kwenye nyumba za Waswahili? Mimi nashukuru nimejenga kwangu, naishi kwangu. Yeah. So wewe usumbwani na Waswahili? Mungu ni mwema. Tuseme part C baba, hili jina brand umeitengeneza kwa takriban miaka mingapi hivi sasa? Mimi nimekuwa kwa industry muda mrefu, lakini ile professional nimejibrand kwa almost 10 years sasa. Yeah. Kwa hivyo tuseme part C baba ako na miaka 10 kwenye game. Yeah, zaidi ya miaka 10, but kama brand kukua vizuri ama kuiona imesimama kama brand miaka 10 hapo. Nikuulize tu swali lingine, katika simu yako iko na password? Simu yangu haina password. Haina password? Yeah. Kwa hivyo mtu yote anaweza akashika simu yako na iko free kabisa? Mimi naona kuchokora simu ya mtu inakuwa kidogo umepita mipaka, lakini kwa sasa hii unaweza chukua simu yangu na unaweza ingia mahali popote nikikuruhusu. Kwa hivyo mke wako anaweza akashika simu vizuri na hana shida? Kwa mfano umeenda kazi, simu umeacha kwa nyumba hiyo, huwezi rudi mbio pale? No. Siwezi. Mimi najiamini, so na naamini kwamba haizi chokora mahali ambapo hajapewa nafasi ya kuangalia. So najiamini, so sina shida ya. Zawadi ya mwisho kabisa kumnunulia mke wako ilikuwa ni nini? Kama unaikumbuka, kama ni tabia yako kununulia mke wako zawadi. Saa? Yeah. Ilikuwa mwaka gani? Mwaka jana tu. Tena time ya birthday? Yeah. Kwa nini huwezi mnunulia mke wako zawadi mpaka birthday? Si ati siwezi mnunulia. Hizi okay, haya mengine huwa natimiza wajibu wangu tu kama bwana, lakini siku ile ni siku ambayo unafanya kitu ambao si kitu ya kawaida. So yeah, hivyo. Unampatia saa. Yeah. Una watoto wangapi mpaka sasa hizi? Mimi niko na watoto 2. Wote wa kike, wote wa kiume ama? Niko na msichana na mvulana. Yeah. Ni tabia gani ambayo hupendi mtoto wako aje akuwe nayo katika maisha? Tabia ni nyingi tu. Zile ambazo hupendi kabisa mwanao, yani unaziona hivi sasa lakini yani unasema hii tabia mpaka mtoto wangu mwenyewe ile mzaji anayo? Hapana. Ubinafsi. Yeah. Sipendi mtoto wangu aje akuwe mbinafsi. Napenda tu awe ni mtu ambaye anapenda watu
na anaweza fanya kitu kwa ajili ya watu. Yeah. Kwa hivyo ukipatana na mtu ambaye ni mbinafsi pale nje inakaa kama ambaye anakukera sana tu. Sana. Especially nikiangalia vile huwa viongozi wetu wanajibeba kiubinafsi, mimi huwa inanikera sana. Tuseme mtoto wako mmoja sasa hizi aje akwambia kwamba dadi, mimi nataka nikimaliza shule nijiingize kwenye politics, utamshaurije? Kwa sababu ni maamuzi yake, siwezi yaingilia sana, lakini nitampatia mwongozo. Nikisoma vile ambavyo viongozi wengine wanafanya, especially wale wazuri, kwa sababu si wote ambao wako na shida, kuna politicians wengine ambao ni wazuri. So nikimpatia mwongozo na kiukubali, naona anaweza kuwa kiongozi, so hakuna shida. Wacha tuingie kwenye mziki. Mbali naona umekaa sana very close na J-Crack. Niseme tu ama nikuulize hivi, mbali na J-Crack ni producer yupi mwingine ambaye ushafanya naye kazi? Producers ambao nimefanya nao kazi ni wengi tu, lakini kwa hizi siku za karibuni Dili ndo amenifanyia kazi nyingi, but nimework na producers wengi sana. Lai kama wanavyomuita, nimefanya na Wizi, nimefanya na Chronics, nimefanya na Mchafuzi, ni msanii pia ni producer. J-Crack kama kawaida. So nimefanya na wengi sana na studio tofauti, but kwa hizi siku za karibuni kazi zangu nyingi zimekuwa ni Dili na J-Crack. Hapo ndo nimefanya kazi nao sana. Ni producer yupi ambaye unaweza ukakaa hivi mpaka ukasema hange kwa producer fulani ama hange kwa mtu fulani, mimi nisingekuwa part C baba yule the Mijikenda Son wa saizi ambaye mnamuona, yani unasema yani hange kwa mtu fulani, haki ya Mungu mimi singelikuwa hapa? Mi kama the Mijikenda Son, unajua mimi naamini kwamba mtoto ni wa jamii. So siwezi sema kwamba ni producer nani mmoja ambaye amenieka mimi kwa mimi, but wote ambao nimefanya kazi nao wamechangia kwa njia moja ama nyingine kunifikisha pale mahali nipo. Lakini kuna mahali nilianzia, na pale nilipoanzia sana nilikuwa nikifanya kazi karibu sana na Lai. Yeye ndo alinifanyia nyimbo yangu ya kwanza ambayo ilikuwa hit. So naamini kwamba kwa maisha yangu aliyabadilisha kimpango fulani. Lakini baadaye kwamba ameenda kufungua branch nyingine ya Crack Sound, nikabaki na producers wengine ambao tunafanya kazi mpaka sasa hivi, nikiwa nafanya kazi sana na Dili na J-Crack. So yeah. Turudi hapo kwa Lai tena. Najua sasa hivi ako pale maeneo ya Mariakani pale, lakini umesema kwamba ni producer ambaye alikutolea hit ya kwanza kabisa. Ni gani? Lai alinifanyia ngoma inaitwa Nakuhenza Muche, ambayo ilifanya vizuri sana, nashukuru, ilinitambulisha kwenye mziki yani kwa ujumla. Nakuhenza Muche umeitoa 2012 pale ama 2011? Nakuhenza Muche ni ya 2008. 2008. Kwa hivyo iko na 12 years hapo. 12 years, Kitambo sana. Nilikuwa nikiangalia ile video, na kitu gani kilikufanya ukanyoa ama gharama? Hata si hivyo. Unajua kuna mambo mengi sana yanabadilika sasa hivi. Ukiangalia mziki umechange. Sasa hivi kuna mambo mengi. Wakati nikianza mziki hakukuwa na story na social media. So social media imekuja imetaka sana image ya msanii iwe mbele ndio itauza kazi yake. So katika ile hali nikaona labda wasanii wengi ile story ya kwamba ukiwa msanii ni uwe na rasta, ukiwa msanii uwe hivi, nikaamua tu nitoe hiyo. So nikajaribu kuchange image yangu. Nashukuru Mungu, wale ambao labda walikuwa wanaona labda nimepotea kwa kufanya vile, sasa hii wanasema niko sawa tu. So naamini niko fresh Kwa hivyo tuone kuna uwezekano kwamba Part C baba rudishe rasta.
Uwezekano upo but kwa sasa muonekano wangu mimi nauamini, so sitaharakisha yeah. Kuna watu wanauliza maswali mengi sana. Ni kitu gani kinakufanya umeganda sana kwa Crack Sound, huwezi toka na ukaenda fanya mziki kando na malango ya J Crack? Kuna chemistry fulani ambayo ipo kati ya mimi na hii studio. Kwanza nikiwa one of the founding artists wa hii studio, mimi ndio msanii wa kwanza ambao nilikuwa signed kwa studio ya Crack Sound. Ni contract tu ilichukua mwaka mmoja, then nikawa naweza fanya kazi zangu nje, nikaenda studio tofauti, nikajaribu kuona experience vile iko. Na kwa sababu hawa ni ndugu zangu, niliporudi tena sasa kufanya kazi nao, wakanipokea na tunafanya, kwa sababu sisi ni kama ndugu, yani tumekuwa pamoja tukiwa wadogo. Kila mtu ameangalia upande huu, mimi naweza fanya vizuri, mimi upande wangu kama msanii naweza fanya vizuri, so hao kama producers wanaweza fanya vizuri pia, tunafanya kazi. So ni chemistry tu ambao tuko nayo. Yeah. Kwa hivyo kuna uwezekano wote labda siku za hivi karibuni ama hata kesho tuone kwamba umeenda ukatoa audio ama nyimbo kwa producer mwingine mbali na Crack Sound, ama kuna mkataba fulani ambao mlifanya ambao unakuzuia wewe kuondoka kwenda fanya nyimbo kwingine? Mimi kiukweli naweza fanya mahali popote, hata mtu yote akiwa na kazi yake anajisikia kwamba tufanye sote, bora tu tukielewana, mimi naweza enda studio yote na kufanya kazi. So hakuna vile ambavyo nimefungwa ama nimejifunga kwa studio. So niko na uhuru huo wa kuweza kufanya hiyo. Yeah. Na kuna mtu mwingine anakuuliza kuhusiana na masuala ya collabo. Umgumu sana ndugu yangu kufanya collabo. Shida ni nini? Huwa najaribu kuwa makini sana, kwa sababu si wote ambao wanakufuata kufanya nao kazi wako na nia kama ile yako ambao uko nayo. So mpaka niangalie sana huwa naangalia huyu mtu yuko na nia kama yangu, anaweza push kama vile ambavyo na push, mbali na kwamba yeye ni msanii mzuri ama yukoje. Huwa naangalia hivyo vitu, hizo ndo qualities ambazo sana huwa naangalia. So utanipata collabo zangu ni kidogo, kwa sababu sifanyi na mtu yoyote, tunafanya na mtu ambaye anaweza saidia kufika mahali. Yeah. Turudi tu hapo nyuma kidogo. Kuna kama miezi kadhaa hivi, ina miezi kadhaa nyimbo yako collabo ya mwisho kuifanya na Fatesi. Natumai kama sijakosea ndo collabo ya mwisho ambayo ulifanya na ukaiweka kwenye social media, ukasambaza kwenye media houses, ukafanya media tour. Ilikuwaje wewe kupatana na Fatesi kufanya ile collabo? Fatesi ni mshikaji wangu kitambo tu, ni kati ya wale wasanii ambao tulianza mziki wakati mmoja. So kuna mara nyingi tumekuwa tukikutana kwa mikutano tofauti na events tofauti. Tunaongea jinsi vile ambavyo tunaweza fanya kazi kama wasanii ambao tulikuwa pamoja wakati ule nyuma. So nilikutana naye kwenye event moja na tukaongea, na akaja studio tayari. Beat nilikuwa nimetayarisha, nilikuwa nimerecord hizo parts zangu, so ikawa rahisi sana kufanya naye kwa sababu kuna uelewano fulani ambao tuko nao. Yeah. Tukiangalia, hebu kwanza nipatie kapela hii Simo. Kapela tu kidogo, ili kwamba yule anayetazama pale akaweze kuelewa ni kitu gani nazungumzia. Kuna nyimbo inaitwa Simo. Kama hujaiangalia nenda pale kwenye YouTube saizi. YouTube iko kwa account ya Part C Baba. Angalia pale Part C Baba featuring Fat S, inaitwa Simo. Hebu nipatie kapela kidogo. Nimesema mimi gogo Simo, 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 najitoa mimi gogo Simo, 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 Simo tena mama, najitoa mama. Mbwembwe za Insta, sisi kubebe, Facebook, Twitter, masiku kenge. Hebu tuangalie hii. Ni nyimbo ambayo unajitetea sana kama boy child.
Boy child analia sana hapa. Mbona ukakuja na yeye? Bwana wewe. Wajua saa hii kiukweli kabisa ukiangalia saa hii dunia saa hii mtoto wa kike amepewa nafasi ambayo ni kubwa kimpango. Though ameifaitia kwa muda mrefu, lakini kufikia saa hii amepewa nafasi kubwa. So utapata mtoto wa kiume kidogo ni kama ambaye ameachwa, na unapata anapitia vitu vingi ambavyo pia vinafaa kuangaziwa. So niliangazia zile challenges ambazo mimi kama mtoto wa kiume ambazo napitia, especially inapofikia kwa mambo ya mapenzi. Hii nyimbo imewekwa pale kwenye YouTube, ina miezi mingapi pale? Sasa hivi kuna mwezi mmoja tu pale YouTube na inafanya vizuri, nashukuru Mungu. Okay. Mwisho kuiangalia ilikuwa iko na around 300 plus views. Ambayo kulingana na jina lako, jina la Fates, nyinyi ni brand kubwa sana. Unafikiria tatizo nini? Nyimbo ambayo imekaa pale more than 1 month lakini inachezea pale 300 views. Shida unafikiria nini? Ile ngoma kiukweli ni kwamba kuna strategy fulani ambayo tulikuwa tumeweka, na kufikia saa hii hatujawahi kutimiza, kwa sababu kila mtu anajua kwamba tumepitia kipindi fulani ambao ni kigumu, but tuliweka vile na hatuipushi sana pale, kwa sababu tulikuwa na plan kubwa sana ya kufanya video ambayo sasa labda mambo yakiwa mazuri hivi karibuni tutafanya video yake na tutaipushi zaidi. But kwa upande mwingine, kwa social media hizi nyingine tumeipushi vizuri na inafanya vizuri. Kwa hizi sites nyingine za audio inafanya vizuri kabisa. Turudi tu pale, umezungumza masuala na kufanya video pale. Nimeangalia part C, wewe una kamvivu sana wa kufanya video. Uko na video ngapi sasa hivi? Video niko nazo mingi tu. Zile zinaonekana, achana na zile ziko chini ya kapeti. Niko na video 7. Lakini zile ambazo umezishare? Zile ambazo nimeshare ni kiasi tu. But hii ni kwa sababu sipendi kuchezea image yangu. Mimi huwa napenda nikifanya kazi iwe ni kazi nzuri. Na kila mtu anajua kwamba kufanya video iko na gharama yake. Niko na gharama tu kubwa, na sahihi standards zimekuwa ziko juu kiasi. So najaribu kuhakikisha kwamba ninapofanya kazi nifanye kazi ambayo ni ya uhakika. So turudi tu pale nyuma kidogo, ukaweze kunipatia historia yako ya mziki toka uanze, wakati na kuhenza mpaka kuna Go Gaga, kuna Simo. Hebu hii safari yote hiyo safari yote ya mziki imekuwa? Safari ya mziki haijakuwa rahisi vile. Kiukweli ni kwamba kuna challenges nyingi ambazo nimepitia, but pia kuna mafanikio ambayo pia nimepata kupitia mziki. Kwanza nimejuana na watu wengi, nimeweza kufanya kazi na watu wengi. So safari inaweza sema kwamba imekuwa nzuri, na pia imekuwa na challenges zake 1, 2, 3 ya. Kwa hivyo mpaka sasa hivi kitu gani umejifunza kwenye hii maisha ya mziki? Mziki hapa kwetu cost. Challenge kubwa ni management, kwa sababu tuko na studios nyingi, lakini recording labels ama management ambayo inaweza simamisha msanii akawa msanii ambaye ana jina kubwa ama na brand kubwa ni kidogo sana, na pia hawajawekeza vile ambavyo inastahili. Wajua mziki ni kati ya ile industry moja kubwa ambayo inahitaji stakeholders wengi. Na mimi kama msanii, mimi nafanya kazi yangu, najitahidi niandike nyimbo nzuri, najitahidi niende studio ni record vizuri, lakini sasa kuna hitajika players wengine ambao watasukuma mziki pande hizi, watajaribu kusaidia msanii kufikia malengo yake pande zile. So napata wale watu kidogo ndio imekuwa challenge. But kwa kujisukuma mimi mwenyewe nimejitahidi pale mahali nimefika, mpaka mtu mwingine anaweza sema si baba anafanya jambo hili, anafanya hivi. Nashukuru.
Tuseme tu ni kitu gani unaweza sema kwamba singekuwa mwanamziki hii nisingekuwa nayo? Kiachana na kwamba umetaja pale kujuana na watu, ni kitu gani chingine unaweza sema kwamba najivunia hichi kitu na hii yote imeletwa na kwamba mimi ni mwanamziki? Mimi maisha yangu kwa upande tuseme kwa sehemu kubwa tu imekuwa mziki sana sana, kwa sababu naamini opportunities ambazo nimezipata zote, hata kama si za mziki direct, zimepitia kwa sababu mtu fulani anajua part C ni nani, anajua part C baba anafanya kitu gani. So zile opportunities ambazo nimezipata zote nimezipata kupitia mziki. Nimejuana na Kai, nimejuana na J Crack, nimejuana na Mchafuzi, wale wote, na hata kufanikiwa kwangu kuweza kujenga nyumba yangu ambao ninaishi na familia yangu, kwa sehemu kubwa tu imekuwa ni mziki. Yeah. So tuseme tu hivi sasa ingelikuwa hufanyi mziki, ungelikuwa unafanya kazi gani nyingine? Ningekuwa sifanyi mziki, ningekuwa fashion designer. Yeah, because Napenda sana mambo na design. napenda sana kuvaa, napenda sana muonekano, na nikikuwa nimepata mamangu akiwa kwenye huo upande sana, aki design nguo, akishona dresses, akishona shirts, trousers. So hata nikiwa primary school mimi nilikuwa naweza jishonea nguo zangu za shule. Unajishonea mwenyewe? Nilikuwa naweza jishonea mwenyewe. So naamini upande huo, kama unajishonea na ile uzi na shindano ama ile cherehani au charehani? Mambo ya uzi na shindano ni ya kitambo bro. Usisahau tunazidi kuendelea kuongea na Part C baba the Mijikenda Son, na mimi hapa ni presenter Kai. Usisahau kusubscribe kwenye hii YouTube channel hapa, angalia hapo chini unapata kwamba kunayo presenter Kai. Usisahau kunifuatilia pale kwenye Instagram @presenter Kai, Facebook angalia pale Joseph Kai, na Twitter @presenter Kai, ili kwamba tukaweze kusonga mbele pamoja. Na tunarudi vile vile tu moja kwa moja mpaka kwa the Mijikenda Son mwenyewe. Yaani sisi wengine pia ametu exclude kwa sababu yeye ndo ameona yeye ndo Mijikenda Son peke yake. Lakini haidhuru. Turudi pale kwenye mziki part C tumalize tu. Game unaionaje mziki wa Kenya, unaonaje? Kwa sasa hivi mziki wa Kenya umerudi mahali kwake, ama naweza sema unapanda tena. Kuna kipindi hapo kidogo mziki ulishuka, lakini kwa sasa hivi mambo si mabaya sana, kwa sababu naona kuna wasanii wapya wamekuja, na pia hata mapokezi yao yamekuwa ni mazuri tu. So ninaamini kwamba kwa kipindi cha miaka miwili ijayo hivi, labda tunaweza kuwa kwa position nzuri zaidi ya wenzetu vile ambavyo wako kwa sasa hivi. Yeah. Unafikiria tatizo lilikuwa liko wapi? Tatizo ni mabadiliko. Wajua, usipokumbatia change wakati mwingine inaweza kukutatiza. Kuna kipindi hapo hatukuchukua mziki kupeleka level fulani ambayo ilikuwa ni level tofauti. Tulibaki pale pale mahali tulikuwa tunafanya the same thing, na pia labda kama ni kusukuma mziki wetu, bado tulikuwa tunatumia zile njia zile za kitambo. So wenzetu wakapata njia mpya na wakapenya, na sasa hivi wako mbele. But kwa kuona wenzetu wanachofanya na kuwaiga, imetusaidia. Sasa hivi kila msanii amejaribu kujibrand kitofauti, amejaribu kujiweka unique, ambao ni kitu kizuri. Yeah. Ukiangalia maisha ya Susumila, maisha yake ya mziki, kutoka ameanza kule Susumila bado niko ngangari mpaka leo hii 2020, ni kitu gani unajifunza kwenye safari yako ya mziki? Consistency. Yeah. Nimejifunza kwamba ukifanya kitu, fanya kwa kuendeleza. Usifanye labda kwa vipindi. No, fanya kwa kuendeleza. Watu toka hawakuelewi mpaka wakuelewe na wakupende. Yeah. Kwa hivyo ushauri wako kwa mwanamuziki ambaye sasa hivi anataka kuanza, ama yule ambaye ameingia kwenye muziki na unataka kumshauri, unamwambiaje? Mimi namwambia tu kwenye muziki si rahisi. Hiyo ni kitu ya kweli, but kwa kupambana, kujitahidi, na kama talent ipo utafanikiwa. Jaribu sana ufanye kitu kwa kuendelea. Yeah.
Kuna msanii ambaye ushe kumuona yani hapa KE na unaojua kabisa huyu msanii ana potential, uandishi wake mkubwa zaidi, na unasema huyu akipata a good management anafika mbali, mtajio mtu? Kwa sababu ni wengi, lakini wacha tu niseme Medallion ni mmoja wao, kati ya wengi sana ambao wanafanya vizuri. Wakipata management nzuri wanaweza fika mahali. Yeah. Na tumalize tu, mikakati koje hivi sasa, ngoma next na inadondoshwa lini? Kwa sasa hivi bado nina push Simo, ikiwa ndio nyimbo yangu mpya ambayo nimetoa hivi karibuni. Na niko na mipango kwamba soon, kama mwezi ujao hivi, niweze kuachilia ngoma nyingine. Lakini bado tunaangalia hali vile iko, kwa sababu hichi kipindi ni kigumu kiasi. So tunajaribu sana, ikiwezekana tujaribu kupunguza hiyo pace, kwa sababu hiyo content ambayo tunatoa kama studio ni content nzuri na inahitaji kupushiwa vizuri. Lakini pia kuna hii challenge ya kwamba kupush kazi ni pia iweze kuleta shows. Sasa hii hakuna shows, so kidogo tuko na hiyo challenge. Yeah. Any collabo? Collabo ziko nyingi sana. Kuna wasanii wengi ambao wamenicontact wanataka tufanye kazi, na pia mimi niko na wasanii wangu ambao nimewalenga tufanye nao kazi. So collabo zitakuwa nyingi sana. Lakini hakuna ngoma ambayo iko ready pale chini? Ngoma zipo, si collabo, lakini niko na ngoma 2 kufikia sasa hivi ambazo ziko tayari kabisa, bado tu kuachiliwa. Na kuna ngoma kama 4 hivi ambazo ziko vipande, ambazo ni kati ya zile ngoma ambazo nataka sauti ya mmoja, wawili tuingie pale tufanye kazi iwe nzuri. Okay. Yeah. Tumalize tu, najua kwamba kuna washikaji sana mwanangu. Ni kitu gani ambacho ukipendi kabisa kwenye washikaji zako? Yaani ukikiona kutoka kwa best yako, yani kinakuboa mbaya sana. Mimi sipendi mtu mnafiki. Mimi napenda mtu ambaye akiniambia uko sawa, iwe niko sawa. Si ati uko sawa kwa sababu anifurahishe, lakini nikiondoka aambie washikaji wengine, labda aseme yule. So mimi huwa sipendi unafiki, lakini ile ni kitu ambayo siwezi itoa kwa mtu. Ninajaribu tu, nikiona rafiki yangu yuko na hiyo shida, nijaribu kujitoa mimi, kwa sababu kuna watu wengine uweze wabadilisha. Okay. Yeah. Sawa, tumemaliza. Nataka tukaweze kupeana neno lako la mwisho kwa yule ambaye anatazama pale, alafu tukaweze naita sarapu hiyo. Mimi nashukuru sana kama Patsi Baba the Mijikenda Son kwa kunifuatilia. Najua kwamba kuna mambo mengi sana ambayo unatarajia kutoka kwangu kama shabiki yangu, lakini nitakwambia kwamba zaidi nifuatilie kwenye social media zangu, Facebook, page yangu ni Patsi the Mijikenda Son, Instagram Patsi Baba, YouTube Patsi Baba, Twitter Patsi Baba. Alafu tutawasiliana, tutaongea yale yote ambayo unatarajia kutoka kwangu, na mimi ile support ambayo ninatarajia kutoka kwako. Shukran sana. Asante. Niseme tu shukran sana za dhati kwako, Mijikenda Son. Chukua hiyo uzani 5 hiyo mwanangu. Asante sana kwako kwa kuendelea kutufuatilia. Mimi naitwa presenter Kai, na mimi nikwambie tu kwamba wabaya wapo na tunaishi nao. Jua kuishi nao, uepukane mabaya. Nifuatilie na usisahau kusubscribe hapa kwenye YouTube channel. Usisahau kunifollow kwenye Facebook @JosephKai, kwenye Instagram @PresenterKai, kwenye Twitter @PresenterKai. Next tutakuwa tunakuja kwako tena na exclusive nyingine kali tu. Mimi waga sikwambii nani, lakini usisahau kuniambia ni mtu gani pia ambaye ungetamani kabisa kumsikia. Nitakuwa nafanya jitihada hizo za kumtafuta, alafu nimlete kwako. Hadi wakati mwingine, nasema shukran sana. Bye bye.